Nena mbele za Mungu kwa rehema za Bwana. Rabu shari. Ita rehema zake. Rabu shana rawa. Tuene mbele za Mungu kwa rehema zake. Mungu ni mwingi wa rehema. Tuombe rehema za Mungu. Tutubu mbele zake. Tutubu mbele za Bwana. Kwa mabaya yote makosa ambayo tumeyakosa mbele zake. Yamefanyika kwa hukumu na tia juu ya maisha yetu. Tunamsi Mungu wa mbinguni ambaye rehema zake ni kuu kwetu. Takatifu sana Bwana. Unaweza ukaomba, unaweza kakaa, unaweza kapiga makoti, vyovyote unavyohisi, lakini usiache kuomba. Unafungua kinywa chako, unaomba. Unavyokanyekea mbele za Bwana. Naomba mbele za Mungu kihitaji Bwana airehemu watoto wako, airehemu familia yako, akusamee wewe mwenyewe. Kama unakosa na mtu yeyote uliyemweka ndani ya moyo wako, mwachilie, mwambie Bwana unini. Mwachilie, mwachilie. Unaweza ukakaa, unaweza ukapiga magoti, unaweza ukalala, unakafanyaje? Ni wewe namna ambavyo moyo wako unavyokuongoza kwenda mbele za Mungu wako kwa toba. Kwa rehema tunapoanguka mbele za Baba yetu, na tunahitaji rehema zake. Tunahitaji rehema zake, Mungu wetu na Baba yetu. Takatifu sana, sana. Takatifu sana, sana. Takatifu sana, rindarabo shaka. Takatifu sana. Wewe ni mtakatifu sana, Bwana wangu yawe. Wewe ni mtakatifu sana, Bwana, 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 Bwana. Takatifu sana, Mungu wa uweza. Takatifu sana, Yesu wangu. Takatifu sana, Baba yangu. Takatifu sana, Mungu wa uweza, Jehova. Takatifu sana, Mungu wa mbinguni yawe. Takatifu sana, Yesu. Ola mtakatifu, na kusogelea tena Bwana. Na kusogelea Bwana, na kuja kwako Mungu wangu. Makosa yangu yamenitenganisha na wewe Bwana. Maovu yangu yameniweka uso wako mbali na mimi Yesu. Na kuja kwako Bwana kwa rehema Jehova Shaddai. Umesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyekeza na kuomba na kutafuta uso na kuacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka juu mbinguni na nitashuka kuiponya nchi yao. Bwana Mungu, tunaponyekea kwako, tunanyekeza kwako Bwana. Baba, tunanyekea mbele zako Mungu uweza. Sikia Mungu toba zetu, sikia Bwana msaba wetu, sikia Bwana rehema zetu Mungu wangu. Uturehemu Bwana kwa ajili ya jina lako. Uturehemu Bwana kwa ajili ya kuwa jina lako. Uturehemu Bwana kwa ajili ya jina lako kuu Jehova Shaddai. Mungu wangu, mwanadamu yupi ajihesabia haki? Mwanadamu yupi ajihesabia haki Bwana? Ulipoichunguza dunia ukaona kuna hata aliye mwema hata mmoja? Wote wame oza, kwa maana mawazo waza mwanadamu anawaza mapaya tu panza ujana wake. Baba, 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 inawezekana tumekukosea kwa mawazo yetu. Inawezekana tumekukosea kwa maneno ya kinywa chetu. Inawezekana tumekukosea kwa matendo yetu. Baba, tumekosa sana. Tumekosa Bwana, hatuwezi kujihesabu haki. Tumenena uongo sana. Tumesimanga watu sana. Tumefanya usherati. Tumefanya zinzi, tumefanya makosa, tumekunywa pombe, tumevuta sigara, baba, tumevuta bangi, tumekosea, tumeenda kinyume, tumetukana, tumepiga, tumesengenya watumishi wako, tumesema vibaya Bwana. Baba, sikia leo Mungu wangu, turehemu Jehova Shaddai. Mungu wangu mwingi wa rehema, baba, tunaomba rehema zako Bwana, tusamehe Yesu. Naomba nisamehe Bwana, ramashano, natubu Bwana kwa ajili ya watoto wako.
wangu, natubu kwa niaba ya watoto wangu Bwana, rehemu watoto wangu Mungu wa mbinguni. Huenda amekukosea wanapoenda mashuleni kwao, huenda wanakosa, wanatenda uovu, wanatenda mabaya. Mungu usiangamize nyumba yangu Jehova Alishadai, naomba rehema juu ya watoto wangu Baba, naomba natubu juu ya watoto wangu Baba, natubu kwa niaba ya watoto wangu Bwana, wanapokosea wewe kwa kujua ama kwa kutokujua, naomba rehema kwa ajili yao, naomba rehema Bwana, huruma yako uwe juu yao Baba. Natubu mbele yako Jehova, nakuja kwako, naomba rehema juu ya familia yangu Baba, tusamee Mungu wangu, tunaomba Baba, natubu Jehova Alishadai, tunaomba rehema zako Bwana ziwe juu yetu, rehema zako Bwana zijue watoto wangu, natubu mbele zako Mungu wa mbinguni Jehova Alishadai, Mungu wangu sikia rehema zangu Baba, unisamee Bwana. Inaraboshapa umesema kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo ulivyoweka dhambi zetu mbali, Mungu waweza. Enyi watoto wadogo, nawaandikieni ikiwa mtu kwenu amekosa, namna ya mwombezi ambaye ni Yesu Kristo. Mimi namu nikukusameaye makosa yangu kwa ajili yangu mwenyewe. Mimi namu nikusamee makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, na wala sintozikumbuka tena. Eleza mambo yako ili nikupe haki yako. Mungu wangu unisameaye kwa ajili yako. Hakika we Mungu ni mtakatifu, haushiki vitu moyoni. Hakika Baba we ni mtakatifu sana, unenisamee. Bwana umenisamee kwa ajili ya tenda yale, ulikuwa tayari umenisha nisamee, lakini hatia ilikuwa ni kwangu. Nakuja kwako kuyatubia leo, nakuja kuyatubia Bwana, ijapokuwa kwa umenisha nisamee, nakuja kuyatubia leo, nakuja kuyaungama, na yaungama yote leo Bwana nimekosa, na yaungama yote leo Bwana nimekosa, na yaungama mbele zako nisamee. Nisamee Bwana, unirehemu. Na ungama yote Bwana, nimeiba sana. Na ungama yote leo Jehova Alishadai. Na ungama yote leo Bwana, rishaniriririri. Shatukuritaritaritaritarakara. Yandurubushitititiritarirarara. Yandurukushindarababashantitititirikaraba. Na ungama yote Bwana, rubushanurubushikaraba. Jehova Alishadai. Mungu wangu na rehemu Bwana usameaye, usema ye makosa ya watoto katika kizazi cha nne, rabu shana mama baba unapitiliza Bwana, maovu ya watoto na kizazi cha nne Bwana, lina baba naomba rehema kwa Israeli, kwa ansia mababu zangu, mabibi zangu, baba zangu walipokosa Bwana, mabaya kageuka laana ikawa juu yangu na watoto wangu, yale makosa waliyatenda waenga wazee wangu, makosa waliyatenda babu yangu, waliua watu, wali chinja watu, walifanya maagano katika nchi hii, mabaya kakuwa kwetu, nchi imekataa Bwana, naomba rehema kwa ajili yao, maagano yao yote yasiwe juu ya maisha yangu na watoto wangu na kanisa hili Bwana, na kusii Mungu wa mbinguni Bwana, natubu kwa ajili ya nchi hii, natubu kwa ajili ya eneo hili Bwana, mtaa huu waenga waliyafanya, waliyachinja watu, waliua watu, damu za watu ambazo zinanena Bwana, tunaomba toba isishike ardhi ya kanisa hili Bwana, maisha yetu, tunatubu mfalme wa majeshi Baba, tunaomba rehema kwa ajili yao, rabashanirina raboshapa, Mungu wa rehema, ni rehemu tena Bwana, ni rehemu tena Bwana, niinue tena, uninumie Mungu wangu, naomba huruma yako itembee juu ya kanisa lako, itembee juu ya maisha yangu, itembee juu ya familia yangu, itembee juu ya kazi zetu Bwana, rehema yako Bwana, Mungu wa rehema, unirehemu kwa ajili ya jina lako Baba, usiniache Mungu wangu, usiniache Bwana katika hukumu, unionolee hukumu Bwana, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima, kwa maana nimekukimbilia wewe Bwana, mokoza maisha yangu, kwa maana imeandikwa mtu akiwa ndani yako amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamekwisha, tazame kuwa mapya, niondolee yote ya kale Bwana, nifanye kiumbe kipya jioni ya leo, rina rabosha nira mama rabosha pa, nifanye mtu mpya Bwana, mawazo yangu yawe mapya, akili zangu ya mpya, ufahamu wangu mpya,
nafsi yangu mpya, roho yangu tu wangu wa ndani mpya, mwili wangu mpya Bwana, rabo shanina mama, unitakasae Bwana, unisafishae kwa damu ya isopo, rabo shina remina na mama rabo sha papa, ri rabo shina rababa sha papa, raba sha papa, rehema zako Mungu wangu, ukisame Bwana, unagairi yote mabaya, unagairi hukumu, unagairi upanga, tufani, mabaya yote Bwana, unagairi hawe, unagairi Bwana kwa rehema yako, unagairi angalia winawi kaomba sana, mfalme akatangaza mbiu, asile mtu chakula, mtoto hadi mkubwa, kuanzia hata mnyama sinye maji, wakaomba rehema mbele zako, wakitubu mbele zako Bwana, uligairi hukumu, uligairi upanga, tufani, uligairi mabaya, Bwana, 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 Mungu unayegairi kwa rehema zako Bwana, gairi yote Mungu adui aliyapanga yanipate, yaliyopangwa kwa shetani yatupate Bwana, gairi yalikuwa yamepanga tupate kwa jina makosa yetu Bwana, na kusii sana gairi Bwana, yaliyokuwa yamepanga yatupate, labda ajali tupate, labda mabaya tupate, magonjwa tupate kwa ajili ya dhambi zetu, gairi Mungu wangu, gairi Bwana, rabosha nina magairi Bwana, rinorobosha pagairi Bwana, rabosha magairi Bwana, usituweke mikononi mwa adui Bwana, gairi yawe, usitukabidhi mikononi mwa adui Bwana, gairi, ulimwambia Mungu mtumishi wako Daudi achague moja, ama apigwe na wewe, ama mikononi mwa adui, ama njaa ingie katika mji wake, Baba akasema ni heri wewe ni mwingi wa fadhila, na mimi Baba najua ni mwingi wa fadhila, Baba, usitukabidhi mikononi mwa adui Bwana, kwa ajili ya makosa yetu na dhambi zetu, uovu wetu, dhambi ya ugaidi, dhambi ya uasi, dhambi ya kutokutii, Baba tunaomba rehema Bwana, gairi Mungu wangu, gairi epusha yote, epusha magonjwa, epusha mauti, epusha Bwana kifo, epusha Bwana upanga, epusha Bwana tufani, epusha ajali Mungu wa mbinguni, epusha Bwana chua kanisa lako Bwana, legeza kamba za mauti, legeza kamba za magonjwa Bwana, usipishe Mungu, epusha yapitilie mbali kwa wingi rehema zako Baba, rino robosha pa, yale mauti yaliyopangwa kwa ajili ya mabaya yasitupate Bwana, yale magonjwa yaliyopangwa kwa ajili ya uovu yasitupate Bwana, ile ajali iliyopangwa kwa ajili ya maovu isitokee Bwana, Bwana ile hukumu iliyopangwa isitokee Bwana, rabosha na raba ya na raba sha papa, isitokee mabaya Bwana, isitokee Mungu wa mbinguni, isitokee awe, isitokee Bwana juu ya watoto wangu, juu ya kanisa, juu ya familia, isitokee Bwana, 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 oh raba ya na raba baba ba, ya norobosha ni rama mama, ya norobosha ndara baba ba, ina rama mama ya norobosha pa, ina rama mama mama mama, ya norobosha ni rara, ina rama mama mama mama, ya kosha na baba gairi Mungu wangu, ina rama mama mama mama, gairi Bwana rabosha pa, gairi kwa familia yangu Bwana, rama mama sha norobosha pa, gairi Mungu wangu, gairi Bwana, rabasha norobosha pa, na Daudi akula usiku na mchana, akakulilia wewe, akainama kichwa chake mpaka chini, ina mama sha baba, ulipoona malaika naenda kuangamiza, ukamwambia legeza mkono wako, rabasha norobosha, ukagairi Mungu, uligairi Bwana, uligairi hakika wewe, ni mwingi wa rehema Bwana, gairi Mungu wangu, epusha Bwana, epusha mabaya yale, epusha magonjwa, epusha tufani, epusha upanga, epusha hukumu, epusha shida, epusha njaa, kwa ajili ya mabaya, kwa ajili ya dhambi, epusha Mungu wa mbinguni, epusha Bwana, epusha baba yangu yawe, yana maya pa, ya nuru moya ndaka shanda raba baye, chuma ya nuru mama ina raba shapa, epusha Bwana, epusha, ya ondoe mbali Bwana, zile kamba za mauti zilegeze Bwana, ya naraba shapa kamba ya magonjwa legeza, Bwana tunaomba rehema na tubu na nyekea kwako, na shuka Bwana mtini mwako, na shuka Bwana chini ya miguu yako, na kuitia wewe Bwana, inasogea kwako Mungu wangu, na kusogelea wewe baba yangu, na kusogelea wewe Bwana mpotevu, alitambua moyoni mwake amekosea, akasema ndani moyo wake, watumishi wengi wapo kwa baba yangu, wala kula na kusasa, nitaenda kumwomba baba rehema, nitaona kwa mwema baba msamaha, nimekosa mbele zake na mbele za mbingu, sistahili hata kuitwa mwanae, alifanye kuwa moja watumwa, na mimi baba nakuja, na choni baba yangu, nakuja baba sistahili hakika, lakini Mungu kokoni mwingi wa rehema, ule mwana mpotevu ulimuinua tena, ukamvalisha pete na mavazi ya zambalao ya samani, ukamvalisha
ukamketisha katika kiti Bwana, hakika ni Mungu wa rehema, unainua tena Mungu wangu. Wa Baba tunakuitia kwa rehema, kanisa lako linatubu linaomba rehema, sikia maombi tukomba ya rehema yetu Bwana. Umesema maombi ya mtu mwenye dhambi ni kelele mbele zako, tunatubu Jehova Lishara, tunaomba rehema tusikie leo. Baba Raba Shaneri na Bashapa, Raba Bashana Raba Rabo Shanuru Bashapa, Rina Baba Shapa, Rama Mayanta Tata, Rabo Shanuru Bashapa, Rina Mama Ya Papa, Rabo Shanaraba, Rina Raba Bashapa, Robo Shanaraba Bayapa, Rina Mama Raba Bashapa, Raba Baba Baba Rabo Shapa, Rina Mama Raba Shapa, Ombeni bila kukoma, Rina Mama Raba Shapa, Rina Mama Raba Shapa, Mtakeni Mungu na nguvu zake zote, Raba Baba Baba Rabo Shapa, wewe tafuteni uso wake siku zote, Rina Mama Raba Shapa, Baba Raba Shapa, kila niombayo pewa, Rina Raba Shapa nitafuta ataniona. Inna mama raba shapa raba shanuru shapa, inna mama raba shapa, omena yimtapewa, inna baba raba da, tafena yimtaona, inna mashapishena yimtafunguliwa, inna raba shapa raba shapa. Ikiwa ninyi waovu waweza kuwapa totoni vilivyo vyema, si zaidi baba aliye mbinguni akiwapa wema wale umeombao. Raba shanara raba yanara raba, inna raba shapa papa, tunakuomba Bwana, raba shapa papa, tunakuomba Jehova Shama, inna raba shapa, tunakuomba Yawe, raba shantaraba, tunakuomba Bwana, rehema zako ziwe juu yetu, ziwe juu ya kanisa lako Bwana. Hatamia kanisa hili kwa rehema, inna raba shapa, hatamia kazi kwa rehema, inna baba shapa, hatamia huduma kwa rehema yako, inna baba shapa, utuinue tena Bwana, inna mama unaporehemu Mungu, hautuwachi Mungu, unarehemu, unatuunia huruma, unatusimamisha tena, unatusaidia tena, unatubariki tena, unaenda nasi tena, unatuongoza tena, unatufundisha tena, unatubariki tena, inna raba shana mama raba shapa, Bwana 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 Bwana, raba bashanduru bo sharaba bo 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 bo, inna raba baba baba bo sharaba baba bo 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 bo, inna mama bo shapa, Bwana kaidi Bwana rama shanda, nakusi sana Bwana, nisikie leo Yawe, nisikie Bwana raba shapa, nahitaji kuona ukuu wako Mfalme, nahitaji kuona ukuu wako Yawe, nahitaji kuona ukuu wako Mungu wa mbinguni, Jehova Lishara, nahitaji kuona ukuu wako Yesu wangu. Pokora mama yanduru shika baba, taji kuona ukuu wako Mungu wa mbinguni, Jehova Lishara, taji kuona ukuu wako Yesu wangu, taji kuona ukuu wako baba yangu, yako shandira mama, taji kuona ukuu wako Mfalme Majeshi, taji kuona ukuu wako Yawe, taji kuona neema yako na fadhili zako Bwana, taji kuona ukombozi wako Mungu wa mbinguni, taji kuona baraka zako Jehova Shama, taji kuona uweza wako Jehova Chire, taji kuona makuu yako Bwana katika wingi wa neema zako, taji kuona Bwana msaada wako katika leema, taji kuona ishara zako katika leema Bwana, katika wingi wa leema nataji nione makuu yako Yesu, katika wingi wa leema Bwana taka nione msaada wako. Niwe Mungu umesema ni mimi nikufundisha ili upate faida, nikuongoze katika njia kupasayo kuyenea. Rapa shandira mama rabu shapa, Bwana taji nione rehema yako Mungu wa mbinguni, taji nione kuwa rehema zako Jehova Shama. Ukamwambia Musa, siwezi nikaenda nyika katika njia moja, kama ninyi watu wenye shingo ngumu naweza ikaangamizeni njiani. Ambia wana wa Israeli wakavue vyote vya mapambo, rabo shandara iniweza kwenda nao njia moja. Rabo shandara rabo shapa, Baba tumevua uzuri wa moyo, Baba tumevua Bwana yote ya Bwana ambaye ni kiziwizi kwa ajili ya wewe kutokuweza kwenda nasi. Baba tumevua leo, tumevua Jehova Shaddai, Baba tumevua Mungu wa mbinguni, Baba tumevua Mfalme wa falme, Baba tumevua Mungu wa uwezesho, Baba tumevua Mfalme wa majeshi, Baba tumevua Mungu wa uweza, Baba tumevua Jehova Shama, Baba tumevua Mungu wa mbinguni, tumevua Mfalme wa majeshi, tumevua Roho Bwana, tumevua Mungu wa uwezesho Bwana. Pokushana rama yana rabo shapa, rina rabo shika papa rabo shapa, rama yana rabo shika baba, rinta rabo shano kusha baba,
Tumsi Bwana aende na sisi sasa. Simama mwite Bwana, wimbo uweza Bwana Mungu aende nasi sasa. Tumsi Roho Mtakatifu awe nasi mahali hapa. Maana Mungu ametupa rehema Bwana, ametuneema kwa wingi wa rehema zake. Tusi sasa uso wake uone pamoja nasi siku zote katika maisha yetu. Uso wake uone pamoja nasi katika jioni ya leo. Uso wake uone pamoja nasi ndani ya wiki nzima hii. Uso wake uone pamoja nasi Mungu auweza. Uso wake uone pamoja nasi Mfalme wa falme. Uso wake uone pamoja nasi. Tumsi Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye uweza. Uso wake uone pamoja nasi Bwana. Itajulikanaje Mungu wangu? Itajulikanaje kwamba si ni chumvi ya dunia? Itajulikanaje kama tumepata neema machoni pako? Itajulikanaje Bwana ya kwamba tunayo neema mbele zako Bwana? Itajulikanaje Mungu ya kwamba tumekubalika na wewe? Itajulikanaje Bwana ya kwamba hakika upo katikati yetu? Itajulikanaje Bwana ya kwamba umekubali kwenda nasi? Itajulikanaje Mungu uweza ya kwamba Baba utasonga mbele na sisi? Itajulikanaje Mfalme wa majeshi ya kwamba Mungu hautaenda mbali nasi? Itajulikanaje Bwana uso wako usipoenda pamoja nasi? Baba nena nasi, Roho Mtakatifu nena nasi, Bwana nena nasi, Mungu uweza nena nasi, Jehova Lishara nena nasi, Bwana Rabosha na Rababa Shapa nena na kanisa lako Bwana, nena na maisha yetu, nena na mtumishi wako, nena nasi Jehova Shama. Naomba Baba nione mkono wako, nahitaji nione mkono wako Bwana. Mkono wako usinipungukie, mkono wako usiende mbali na mimi, mkono wako usiende mbali na mimi. Nahitaji Bwana uende na mimi Mfalme, nahitaji uende nami Bwana. Mkono wako usiende mbali nami, mkono wako usipungukie kanisa lako Baba. Nyosha mkono wako, mkono wako uwe pamoja nasi, mkono wako tuongoze Bwana, mkono wako tuongoze yawe, mkono wako tuongoze Jehova. Rabasha na rababa rabosha pa rababa shapa, itaweza Roho Mtakatifu rababa shapa pa, itaweza Roho Mtakatifu ina rababa shapa pa, itaweza Roho Mtakatifu ina mama rababa shapa, itaweza Roho Mtakatifu ina rababa shapa, itaweza Roho Mtakatifu rama shapa. Alika Roho Bwana tawale hapa, mwalike malaika Mungu tawale rabasha na rababa shapa. Alika Roho Bwana rabosha baba, tawale magharibi, atawale kaskazini, atawale kusini, atawale mashariki. Roho Bwana tawale mahali hapa. Alika Roho Bwana rabasha hapa, ro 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 tawala, ro ro shuka, ro ro shuka, ro ro Bwana shuka, ro Bwana shuka, ro Bwana shuka, si kwa ajili ya kutuhukumu bali kwa ajili ya kutuokoa. Shuka Roho Bwana, tunaomba ushuke mahali hapa. Ita Roho Bwana tembee, ita Roho shuka, ita Roho rabasha na mama. Roho Bwana shuka katikati ya maisha yangu. Roho Bwana shuka, nena nami leo. Roho Bwana tembea na sisi leo. Roho Bwana uwe na maisha yangu. Roho Bwana uwe na mimi niingie hapo nitokapo. Roho Bwana shuka rababa shana ramashapa, na kuita malaika Bwana. Roho tembea na mimi leo. Ukiwa na mimi roho ni msaada, ukiwa na mimi Roho Bwana nguvu zako zikiwa ndani yangu hakuna magonjwa. Mahali ambapo roho upo hakuna magonjwa. Mahali penye uwepo wako hakuna uovu. Mahali penye uwepo wako hakuna uharibifu. Mahali penye uwepo wako adui hayupo. Mahali penye uwepo wako Baba amani ipo, furaha ipo, uweza upo. Oh Rabba Shapa, naita uwepo wako Jehova Rama maya na Rabba Shapa. Roho Bwana tembea roho, Roho Bwana shuka roho, Roho Bwana simama kuanzia kwenye machumba zetu. Roho Bwana tawala kila mahali, tawala katika wingu hii. Naomba tawala mahali hapa, utukufu wako uchae mahali hapa, kwa wengi hapo watokapo, kwa wakienda wenyeji wanapoingia mahali hapa, waone uweza wako, utukufu wako, uwepo katika neno, uwepo katika ibada, uweza wako. Shuka roho, shuka roho. Wa Mungu mwaminifu kimuita, takeni Bwana uweza wake na nguvu zake, mshushe Bwana tawale mahali hapa. Rabosha na muite Bwana ina rabasha hapa, ita uweza wake rabasha hapa, ita nguvu zake rabasha hapa, ita uwepo wake rabasha hapa, ita mamlaka yake rubosha hapa. Muite Bwana rama mashapa, mshushe Bwana atawale ndani nyumba yako. Alika uwepo Bwana kwenye ofisi yako, kwenye familia yako, nyumba yako, watoto wako, kila mahali kwenye nyumba yako, ita uwepo Bwana rabasha na rabasha hapa. Alika uwepo wake, alika uweza wake. Muite Bwana, muite Bwana, muite Bwana rabasha ndiye mama rabasha hapa, ita uweza wake, atawale, atawale ndani ya nafsi yako, atawale ndani ya moyo wako, atawale ndani ya maisha yako, atawale kwenye kazi yako, atawale ajira yako, watoto wako, mshushe Bwana atawale kila mahali. Na atandaza uwepo wa Bwana kama Mungu alivyotandaza mbingu juu mbinguni, umetandaza kama hema. Hakuna mbingu na hakuna miti, hakuna nguzo inashikilia mbingu hiyo. Umetandaza kama hema, umetandaza uwepo Bwana, umetandaza mbingu kama hema, hakuna nguzo inashikilia mbingu hiyo, umetandaza Bwana. Na ndivyo ninavyokuomba jioni ya leo.
leo utandaze uwepo mahali hapa, kama alivyotandaza mbingu juu mbinguni, utandaze uwepo mahali hapa kwa wanaingia Bwana, kwa wenyeji na wageni, waingia hapa mahali hapa waone ukuu wako, uweza wako, amani yako, faraja yako, neema yako, ufufuo wako, uponyaji wako, mamlaka yako, miujiza yako, ishara yako, mahali penye wewe wapo, ufufuo wako, wewe upo, unatenda, unajibu Bwana, unabariki Bwana, unasimamisha tena, naita uweza, naita uwepo, naita nguvu, alika Bwana, mwite Bwana, ya lorobo shara barabo shapa. Rina mama shapa ba wise Bwana, pana sauti yako mwite Bwana, rina raba shapa, yawe yawe yawe, yawe yawe yawe, baba baba baba, baba baba baba, uko wapi baba, uko wapi baba, uko wapi Mungu, uko wapi roho, uko wapi roho, tembea mahali hapa, tembea katikati yetu, tembea katikati yetu, tembea tukuone, tembea tukuone, tembea tukuone, tembea tukuone, roho mwaminifu tembea, tembea katikati yetu, ulitembea na wana wa Israeli, hakika roho ni wa ajabu, roho Mungu kitembea na watu wako, hakika ushindi unakuwepo, ulitembea na wana wa Israeli, walipofika kwenye bahari ya Shamu, walikuwa waoni njia, maadamu roho ulitembea nao, ulifanya njia katikati ya bahari, naamini roho Mungu kitembea na mimi, utaweka njia, mahali ambapo pana njia, mahali ambapo nimeona pamekwamba, lakini maadamu roho unaongozana na mtumishi wako, unaenda na watu wako, unatengeneza njia. Niwe Mungu semani kufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia kupasaye kuiemea. Na mimi nakualika roho uwe pamoja nami leo, uniongoze kwa njia, kwa maana ipo njia ionekayo njema machoni pa watu, kumbe ni njia iendayo potevuni, kwa maana ni njia nyembamba wengi hawaioni, lakini njia pana wengi wanaiona, inaelekea potevuni. Naomba roho wa Mungu niongoze kwa njia sahihi na ipasayo kuienea. Roho wa Mungu niongoze katika ile njia ya kuiendea mataifa, ile njia ya kuiendea Ulaya, ile njia ya kuiendea maono. Roho shuka uwe na mimi leo, roho shuka uwe na mimi leo, roho shuka unitawale, uniongoze. Na kuita roho, na kuita roho, na kuita roho, na kuita roho mwaminifu, uikuze imani yangu. Na kuita roho katika uwezo na nguvu, na kuita roho katika uwezo na nguvu ya narababa shaba. Ukaambia wanafunzi wako, subiri yenu Yerusalemu hata nakapo waijieni yule roho ya narababa shaba, hii narababa shaba, huyo roho atakapo waijieni atawafundisheni yote niliyowaamuru. Rabo shanaba, namwita roho Mungu atembee leo, roho shuke leo, roho sawala roho, roho shuka leo, roho niongoze kama ulivyomongoza Musa, ona wana wa Israeli, oraba shaba, mahali penye wingu, mahali penye jua kali, wingu lako liliwaongoza usiku wa manane, wingu la moto liliwatangulia walipoona mbele kuna njia, ulifanya njia, maadui walipofuata nyuma uliweka beria. Hakika we roho ukiwa nasi hatushindwi, roho ukiwa nasi we ni msaada, roho ukiwa nasi we ni baraka, roho ukiwa nasi we ni nguvu, roho ukiwa nasi we ni ushindi, roho ukiwa nasi tunaweza yote katika yetu tie nguvu ambaye ni roho ukiwa nasi tunaweza, tunaweza kufanyikiwa, tunaweza kusonga mbele, tunaweza kuinuka tena. Roho ukiwa nasi tunaweza, kwa maana yupo atutie nguvu ambaye ni roho. Ita roho, itaweza, itaweza, itaweza. Rabasha na rabasha pa, omba kanisa rama mashapa, rabababababa, rina rababasha lorobo shapa, rababa utamona uweza wake, rabababasha lorobo shapa, rabababarabo shana mama, rina rabababarabo shapa, rabababarabo shana mama, rina mama mama rabo shapa, rabababarabo shapa pa, irobo shana ko shapa, namona roho Mungu anatembea, rabasha pa bwana uweza wake, naona nguvu zake, naona uwepo wake, naona mamlaka yake, naiona neema yake, naiona uweza wake. Rababababa shana mama, Mungu akisimama mahali hapa,
hakuna magonjwa. Runa mama rabashapa, roho ya Bwana kitawala mahali hapa. Hakuna maadui, hakuna uharibifu. Alika roho ya Bwana shuke, atawale kila kona, atawale mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Roho ya Bwana atawale, aitandaze, aitandaze uwepo wake kama mbingu. Angalia namna mbingu ilivyotandazwa juu, hakuna nguzo ambayo imeshikilia mbingu hiyo. Ni kwa uwezo wake, na ndio uwepo wake utandaze mahali hapa. Rabosha ndara baba, naita uwezo na nguvu, naita uwepo wa Bwana ushuke. Isi uwepo wa Mungu ndani yako, ufufue Roho Mtakatifu, utembee mahali penye uwepo wa Mungu. Unahisi mwili kusisimuka, huo ni uwezo wake na nguvu zake. Umwalike mahali hapa mwaminifu wetu, alika mahali hapa Roho, mwalike mahali hapa Roho, mwalike mahali hapa Roho, mwalike mahali hapa Roho, mwalike mahali hapa Roho. Yanara baba baba baba, yanuru mosha na mama, inara baba shaba, raba baba shaba baba. Roho mwaminifu alienda pamoja na wana wa Israeli akawashindia vita, alienda pamoja na Samsoni akakata zile kamba ambazo zilikuwa zimefungwa. Roho Mungu aliposhuka ndani yake alikata zile kamba. Ita roho, ita roho. Alienda na Gideoni na wanajeshi 300 wakashinda vita. Raba shanuru mosha baba, roho yule yule aliyemfufua Yesu katika wafu, na ndo roho yule yule atendaye kazi ndani yetu. Ita roho hiyo, ita roho. Raba shanda rababa, rama mama rabo shaba, rina raba shaba. Fungwa kinyomba, ita roho, rina raba shaba. Bwana Bwana shuka, shuka na nguvu zako, shuka na uweza wako, shuka na neema yako, shuka na utukufu wako, ubadilishe maisha yetu. Aliposhuka ndani ya Sauli, alimbadilisha Sauli akawa mtu mwingine. Angalia roho Mungu anaposhuka mahali, anabadilisha hali ya hewa, anabadilisha maisha yako. Mwite roho, mwite roho, mwite roho, mkate roho, mwite roho. Mwambie roho nibadilishe leo, roho nakuhitaji leo. Inua imani yangu, inua maisha yangu, inua roho yangu, inua leo. Roho aliposhuka ndani ya Sauli, Sauli alikuwa mchunga punda tu, lakini roho aliposhuka ndani ya Sauli, Biblia imeandikwa alibadilishwa akawa mtu mwingine, akaanza kutabiri kama wanabii. Na wewe mwite roho leo, atembee hapa, roho anabadilisha. Rababasha na rabashaba yawe. Walipochaza roho, kila mtu walishangaa. Sijasikia watu wanaochaza roho naomba katika roho. Walipokuwa kiomba katika roho, tumishi wa Mungu, wanafunzi wa Yesu, kila mmoja waliweza kusema ama amekunywa mvinyo hawa, ama wameleo kwa mvinyo. Maombi ya mtu aliyechaza roho hawezi ukamwelewa, utafikiria amelewa, utafikiria amekunywa mvinyo, kumbe ni roho Mungu amemjaa. Omba mwite roho Bwana ashuke ndani yako. Rabasha na rabashapa, ita roho ni mwaminifu juu yetu. Mwalike roho Bwana, mwalike roho. Rabasha na rabashapa, roho shuka. Rabashapa, mwalike roho. Rama mashapa, mwalike roho. Rabasha nama, mwalike roho. Rabashapa, mwalike roho. Leo awe nasi roho, roho leo awe nasi. Hii siku ya mwisho ya semina hii, roho Mungu atembee na sisi leo. Roho Mungu awe na maisha yangu, na mwalika kwenye familia yangu, watoto wangu, na mwalika kila mahali ya maisha yangu, na mwalika kila maeneo. Atawale zidi ya maadui, mwambie roho atawale zidi ya maadui zako, akamate nafasi. Mpe roho nafasi, achukue nafasi kwenye maisha yako. Mwachie roho achukue nafasi kwa familia yako, achukue nafasi kwa watoto wako, achukue nafasi kwa nyumba yako, achukue nafasi zidi ya maadui, wachawi, waganga. Roho Mungu atawale kila mahali. Mwambie roho chukua nafasi, roho, roho chukua nafasi leo, roho chukua nafasi, roho chukua nafasi, roho. Rabosha na rabashapa, chukua nafasi roho Bwana, chukua nafasi roho, chukua nafasi roho ndani ya moyo wangu, chukua nafasi kubwa ndani ya moyo wangu, chukua nafasi ndani ya nafsi yangu, chukua nafasi ndani ya moyo wangu, chukua nafasi ndani ya mawazo yangu, chukua nafasi ndani ya nafsi yangu, chukua nafasi roho. Shandoko shapa papa, rina raba shanda kapa, porobo shanda raba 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 shapa, poshanda baba baba shapa, sakura baba baba shapa, para mama shapa ba, para baba shanda robo shapa, rom takatifu rina mashapa,
Roho Bwana raba shana kapa. Roho mwaminifu rinda bashapa. Roho kimilio roho shapa. Anatupa nguvu roho shana mashapa. Alita damu ya mwana kondo. Rapo shana mama raba shapa. Ita damu ya Yesu sasa raba shapa. Acha kuomba maombi ya ulegevu. Acha kuomba maombi ya uvivu. Biblia nasema maombi ya mtu mwenye haki yafaa endapo akiomba kwa bidii. Maombi ya mwenye haki yafaa akiomba kwa bidii. Moyo wako amke. Amsha moyo wako, amsha moyo wako. Uombe kwa bidii, maombi ya mwenye haki yanafaa akiomba kwa bidii. Ukifanyika mwenye haki, alafu kaomba kwa ulegevu, maombi hayafai. Lakini ukiomba kwa uaminifu, ukiomba kwa bidii, na wewe ni mwenye haki, maombi ndio yanafaa. Mora basha na baba. Ita damu ya mwana kondoo. Kichovye mwenye kwa damu ya Yesu. Chukua uhai wako ufunike ndani ya damu ya mwana kondoo. Chovya uhai wako damu ya Yesu. Nafsi yako ichovye kwa damu ya Yesu. Utu wako wa ndani uchovye ndani ya damu ya Yesu. Roho yako ichovye ndani ya damu ya Yesu. Rabasha na rabasha pa. Damu ya mwana kondoo. Naita watoto wangu na tabakaze damu ya Yesu. Kwenye familia yangu, nafsi yangu, familia yangu, watoto wangu, na ufunika damu ya Yesu utu wangu wa ndani. Na ufunika damu ya Yesu, nafsi yangu na ufunika damu ya Yesu. Uhai wangu na ufunika damu ya Yesu. Mwili wangu na ufunika damu ya Yesu. Roho yangu na ufunika damu ya Yesu. Moyo wangu na ufunika damu ya Yesu. Naita damu ya mwana kondoo. Damu ya Yesu inene mema sasa. Damu ya Yesu inene mema juu ya afya yangu, maisha yangu, kila kinachoishi ndani ya maisha yangu na kiamurisha sasa kwa damu ya Yesu kinene mema. Raba shanoroboshe hapa. Hakuna kilichokombolewa bila damu ya mwana kondoo. Imeandikwa tokea Torati. Hakuna kilichokombolewa bila damu ya Yesu. Hakuna ukombozi bila damu ya Yesu. Kila kilichokombolewa ni damu limwagika. Pasipo ukombozi, pasipo damu hakuna ukombozi. Na tutumie damu ya mbuzi hapa. Hatutumie damu ya nyama hapa. Hatutumie damu ya ng'ombe hapa. Tunatumia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliyepigwa msabale kwa ajili yetu. Alifanyika masikini tuwe matajiri. Alipigwa ili tupone. Tumia damu ya Yesu aliyepigwa mijareti 40 kasoro moja mgongoni mwake ili upokee uzima na afya. Alichoma misumari miguuni mwake ili tushinde nguvu za giza. Alichoma mikuki ubavuni ile damu na maji ileta afya kwetu. Ileta ukombozi ya uhai. Naita damu, naita damu, naita damu. Ita damu kwa sauti, ita damu. Ita damu, ita damu ndani ya afya yako. Ita damu ndani ya watoto wako. Ita damu ndani ya maisha yako. Ita damu, ita damu, ita damu. Aliwekewa taji ya miba. Damu ikatiririka. Ile taji ya miba kichwani mwake ilifungua ufahamu wetu. Ilifungua akili zetu. Na mimi naita ile damu ya Yesu aliyewekewa taji ya miba kichwani mwake ifungua akili zangu leo. Ifungua ufahamu wangu leo. Kwa damu ya mwana kondoo. Na itumie damu ya Yesu kila maeneo ambako damu ilikotoka. Na itumie leo. Inikomboe leo. Na itumie damu ya Yesu aliyepigwa mijareti 40 kasoro moja mgongoni. Kwa maana imeandikwa kupiga kwake tumepona. Na itumie damu ya Yesu ilete uponyaji leo. Ile damu ya mgongoni itumie. Ile damu ya mgongoni aliyopigwa mijareti. Kwa maana imeandikwa kupiga kwake tumepona. Tangaza uzima na uponyaji kwa damu hiyo. Sijasikia watu wanaichua kuomba kwa imani na kuitumia hiyo damu kwa imani na kuita hiyo damu kwa imani. Aliyopigwa mijareti mgongoni mwake. Kwa maana imeandikwa kupiga kwake tumepona. Na itumie ile damu aliyopigwa mgongoni. Na itumie leo leta uzima na afya ndani ya maisha yangu. Rababasha ndarabasha pa. Natangaza uzima na afya kwa damu ya mijareti aliyopigwa kwa watoto wangu, juu ya maisha yangu, juu yangu mwenyewe. Magonjwa yanayojificha, magonjwa yanayojulikana, sio julikana, magonjwa yaliyoonekana kwenye vipimo vya hospitali, wale magonjwa yalionekana na sionekana, na yaponya kwa damu ya mwana kondoo. Na inyunyiza leo damu ya Yesu itembee tumboni, itembee kwenye moyo, itembee mgongoni, kwenye mapafu, itembee kiunoni, itembee kwenye utumbo, itembee kwenye shingo, itembee kila maeneo ya mwili wangu. Hiyo damu ya Yesu na inyunyiza leo. Rababasha na rabashaba, rababasha na rugoshaba, rinda rababasha na mamama, rababasha na rugoshaba, rinda rababashaba, rababashaba. Wanaichua samani ya damu ya Yesu wataita damu kwa sauti na kwa imani. Inafanya kazi leo. Kana kwamba uyoni, lakini nivyo anavyofanya kazi hivyo. Nivyo anavyopongoa inakomboa. Nivyo letea uzima. Nivyo letea afya.
raboshanda kapa shapa ramama shanda ko shapa rapapa shanda robo shapa rabo shapa rabama shanda mama rabo shapa rabama mama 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 ramama mama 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 ramama mama mama ramama mama mama ramama mama mama ramama mama ramama mama ramama mama ramama mama ramama mama mama rabo shanda rinna mama rabo shanda ramama rabo shanda mama rinna mama rabo shanda ramama mama shanda rinta ta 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 ramama rabo shagata ramama rabo shanda ta rinna mama rabo shapa ramama mama mama rabo shapa rata ta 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 rabo shagata ile damu aliyopigwa misumari mikononi mwake ilikomboa mikono yangu. Nafungua mikono yangu kwa damu hiyo. Mikono yangu isimiliki fedha. Nafungua kila kamba za mikononi, ninyoloze mikononi. Natumia leo damu ya Yesu aliyopigwa misumari kwa mikono yake, ikomboe mikono yangu leo. Rabasha na rabashapa, ikomboe mikono yangu, ipe nguvu mikono yangu, nguvu ya kumiliki pesa, nguvu ya kumiliki kazi, nguvu ya kumiliki ajira. Rabasha nuru marabashapa, kwa damu ya mwana kondoo aliyochoma misumari miguuni, naitumia leo, naitumia leo, naitumia leo, naitumia leo, naitumia leo. Rabosha na rabashapa, rida mama rabashapa, kwa damu ya mwana kondoo, ramama shapa, tumia damu ya mikononi aliyochoma misumari mikononi, komboa mikono yako, fungua mikono yako. Imiliki kazi, imiliki ajira, imiliki mume, imiliki watoto, imiliki, imiliki. Rabasha na rabashapa, rinda mashapa, nafungua mikono yangu kwa damu hiyo aliyochoma misumari. Rabasha na rabashapa, tumia damu miguuni, tumia damu miguuni, alichoma misumari miguuni mwake. Ile ni damu iliyofunga miguu, ilivunja kila nguvu za giza, kwa maana imeandikwa tumepewa mamlaka kwa nyaga kila nguvu za giza, kila nyoka na nge na kila mamlaka yote ya adui. Tumia damu miguuni, kila uchawi, kila mizimu, miguu iliyofungwa isitawale, miguu iliyofungwa isitawale, na ifungue kwa damu ya kondoo. Natawala maeneo yangu, natawala maeneo katika ulimwengu wa roho, na itawala kazi ya ajira yangu, na itawala huduma, natawala watu wa Mungu walimungu alionipa, natawala ajira, natawala baraka, natawala mafanikio yangu, natawala eneo ambalo Mungu amenikabidhi, na nitawala kwa damu ya Yesu aliyepigwa misumari miguuni mwake. Natumia utawala leo. Rabashaba, omba maombi hayo. Rabashaba, tumia nguvu ya miguu. Kanyaga kanyaga kila falme, kanyaga kanyaga kila roho za uchawi. Shusha mamlaka ya adui chini ya nyayo, weka magonja chini ya nyayo, weka uchawi chini ya nyayo, maadui chini ya nyayo, weka maadui chini ya nyayo. Tumepewa nguvu, kanyaga simba na mwana simba, na choka, weka chini ya nyayo. Rabashaba, na kanyaga uchawi, na kanyaga mizimu, na kanyaga mapepo, na kanyaga uganga, na kanyaga magonjwa, na kanyaga mwenye nguvu wa maisha yangu, na mkanyaga leo, na mweka chini ya nyayo, na mshusha leo, na mshusha leo, na mshusha leo, na ondoa utawala wake, anayenitawala katika ulimwengu wa roho, na vunja utawala wake, na mkanyaga kanyaga, anayetawala afya yangu, anayetawala huduma yangu, anayetawala huduma yangu, anayetawala afya yangu katika ulimwengu wa roho, na mshusha leo, na mkanyaga, na mkanyaga, na mshusha leo, na mshusha leo, na mshusha leo, na mweka chini ya nyayo, yule mwenye nguvu wa maisha yangu, na mfanya kuwa bounce jioni ya leo, na mfanya kuwa milikimo, na mtoa kwenye mamlaka rohoni, na mkanyaga na viti vyake vya enzi, na vishusha, na kanyaga kanyaga leo, na kanyaga kanyaga utawala, kanyaga kanyaga kanyaga, rababa shanga rabashaba, ramama marabo shaba, rababa shaba na kanyaga magonjwa, ramama shaba na kanyaga wale bifaina yote, rababa shaba na kanyaga kanyaga, ramama shaba na kanyaga, ramama shaba na kanyaga, rababa shaba na kanyaga utawala wao, hino mashaba na kanyaga, rababa shanga uro shaba. Mungu akamwambia wana wa Israeli, nanyi mtaizunguka Yeriko mara saba. Ile kuzunguka ilikuwa ni nguvu ya miguu, ilivunja misingi ya Yeriko na makuta ya Yeriko na malango yote ya Yeriko. Hebu tembea tembea, usikase mmoja, utembee uangushe misingi ya uovu ambayo imechengwa katika ulimwengu wa roho wa maisha yako. Yale malango ya adui yanayotumia ili kuleta mabaya juu ya maisha yako, yavunje, yakanyage, yabomobomoe. Rababa rabosha na baba, rababa shana mama rabosha ba, rababa. Maombi ya kutembea na nguvu, wana ni nguvu ya kufunja misingi ya uovu, ya kufunja malango ya adui. Waisraeli walizunguka mara saba Yeriko ili wavunje kila misingi ya adui, misingi ya Yeriko iliyozuia, na malango yote yakabomolewa.
Rababa shandoyo shaba. Na funja funja misingi ya shetani aliyejenga misingi ya uharibifu juu ya kanisa, juu ya maisha yangu. Naivunja leo, naivunja leo, naivunja leo kwa damu ya mwana kondoo aliyepigwa misumari miguuni mwake. Naivunja, naivunja. Raba shandoyo shaba. Yale malango ya uharibifu ambayo tu yanatumia kuharibu maisha yangu, naiangusha, naangusha. Angusha malango yote hayo. Raba shando mangusha. Ina mashapa. Yale magonjwa yote tunayangusha. Yaweke chini ya nyayo. Weka chini ya mamlaka yako. Yaweke chini, yaweke chini. Funcha kila adui yote, weka chini. Yanuru mama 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 mama. Ya raba shando robo shapa. Raba baba baba. Raba mara robo shapa. Na kwa damu na kondo. Tuna imani ya uwezo mamlaka. Tunaamini damu ya Yesu ni ushindi. Kwa maana imeandikwa. Wao akamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa damu ya ushuhuda yao ambao hupenda maisha watakufa. Tunamshinda adui leo kwa damu ya mwana kondoo. Tunashinda magonjwa kwa damu ya mwana kondoo. Tunashinda uharibifu aina yote kwa damu ya mwana kondoo. Mipango ya uovu tunaishinda kwa damu ya Yesu. Mipango ya kishetani tunaishinda kwa damu ya mwana kondoo. Mipango ya uharibifu tunashinda, anza kushinda kwa damu ya Yesu. Tangaza ushindi kwa damu ya kondoo. Tangaza ushindi. Yanuru boshaba. Damu ya Yesu mna ushindi ndani yake. Yesu alishinda kifo na mauti. Tangaza uzima. Hakuna mauti ndani yako kwa damu ya mwana kondoo. Raba baba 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 baba. Ile roho ya mauti naishusha. Naishusha kuzimu. Ile kifo naiondoa ndani ya maisha yako, ndani ya watoto wangu, ndani ya familia yangu, ndani yangu mwenyewe. Naitoa kwa damu ya kondoo. Nashinda leo. Nashinda leo. Tangaza ushindi kwa damu ya Yesu. Ushindi zidi ya nguvu za giza. Ushindi zidi ya uchawi na uganga. Kwa damu ya kondoo shinda, shinda. Tamaa damu ya Yesu, tangaza ushindi mwanangu. Omba raba shamba. Tunaangusha kuta. Tunaangusha Yeriko. Tunaangusha magonjwa. Tunaangusha uharibifu. Tunaangusha, tunaangusha. Kwa damu ya kondoo tunaangusha. Purubusha basi sikii kwa makwako. Sijasikia nguvu ya imani unayoomba. Rabosha basi sikii sauti yako. Ya kuangusha, ya kuangusha magonjwa. Kwa damu ya Yesu angusha. Angusha kila aina ya uharibifu iliyopo katika ulimwengu wa roho yako. Angusha leo juu ya kanisa. Sio maisha yako, angusha. Rababasha mama, naanza kufyeka. Inua panga, fyeka fyeka kila roho za uchawi na uganga. Fyeka fyeka. Kamata fyeka uchawi wote huo. Fyeka mapepo na kaa njiani. Fyeka mapepo na zuia. Fyeka kila roho za uchawi. Fyeka waganga na mizimu, fyeka. Inua fyeka, inua panga. Inua panga. Na Yoshua alipokuwa vitani, akaona malaika ameinua panga yake. Amefuta panga, akamuuliza, "Uko pande wetu ama ni adui yetu?" Akajibu, "Ni amiri jeshi mkuu. Na wewe tunamwona malaika wa Mungu yuko pande wetu, anainua panga." Inua panga na wela rohoni. Ilufyeke fyeke falme zote. Maadui aliyekaa njiani kuzuia kanisa, kuzuia baraka na huduma, fyeka, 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 fyeka uganga na uchawi, fyeka, fyeka mizimu yote, fyeka, fyeka magonjwa, fyeka, fyeka kila misitu ya rohoni, fyeka pori za rohoni, fyeka miti ya rohoni, fyeka vizuizi vyote, fyeka, fyeka, rabosha na rabashapa, na fyeka, na fyeka, na fyeka, na fyeka, achia kanisa, achia watu wa Mungu, achia, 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 na fyeka, na fyeka, rababa rabosha na mama rabashapa, na fyeka leo, rinda mashapa na fyeka, rabashapa na fyeka, ramashapa na fyeka, rabashapa barashaka, rinda marabashapa, anza kuamuru sasa, amuru mapepo yachie moyo, yachie moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo ule baba aliahidi kunibariki, achia moyo watu wa Mungu, achia moyo wangu, ule moyo wote aliokamata umekuwa mgumu, watu wasihudhurie ibada, watu wasimjue Mungu, watu wasiokolewe, achia moyo, amuru shetani, achia moyo, amuru, achia moyo, achia moyo, achia moyo watu waliahidi pesa, ile pesa ambayo inatakiwa iingie kwenye akaunti ya benki anayohusika kuingiza, amuru, achia moyo, rababasha na rabashaba, achia moyo baba yule, achia moyo rais, achia moyo mbunge, achia moyo mwenyekiti, achia moyo anayohusika, achia moyo wake, achia moyo, ramasha na rabashaba, achia moyo, rina mashaba, achia moyo.
Rababa shalom shaba chiamoyo rina mashagaba chiamoyo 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 ya yule mama aliyebeba baraka aliyebeba gari lako aliyebeba nyumba yako aliyebeba kazi yako aliyebeba mume wako aliyebeba mke wako chiamoyo chiamoyo leo rama shanurobo shaba achia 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 chiamoyo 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 ya mapepo nilikamata moyo imeandikwa Paulo akasema nalitaka kuja kwenu kwa mara ya kwanza hata mara ya pili lakini shetani akaniziwia. Huyo shetani anamziwia mume wako asije. Amura achia leo. Shetani achia moyo ule baba. Amura achie. Anaezia huyo kaka sikupe ajira. Anaezia huyo baba na mama. Anaezia watu wa Mungu. Chia maisha yako. Amura achia moyo. Poko shanara basha papa. Rina mama sha papa. Poko shanara mama shapa. Rina mashapa imekuwa kwa jina Yesu. Imekuwa kwa jina Yesu. Rina mashapa. Asante Bwana. Mwinue Bwana.